Mimi naitwa Timothy Kipnusu, nang'ananga na taarifa kwamba magari ya timu ya Toyota Gazoo yamewasili huko Naivasha tayari kwa mashindano ya WRC Safari Rally Kenya baada ya kuchelewa. Magari hayo yaliwasili hapo jana usiku tayari kwa mashindano hayo, huku madereva wake wakipania kuandikisha ushindi mwingine. Madereva walianza majaribio leo asubuhi, huku Oliver Solberg akitarajia changamoto tele kwa sababu ya hali ya anga nchini Kenya. Mvua nyingi imekuwa ikinyesha huko Naivasha na matope yanatarajiwa katika eneo la Suisambu. Aidha, bingwa wa dunia Carl Rovanpera anatarajia kufanya vema kwenye hali hiyo, huku akipania kutoa tena ubingwa na kuhifadhi nafasi ya timu ya Toyota Gazoo kileleni pa msururu huo. Wakati huo, kampuni ya Safaricom leo imedhamini mashindano hayo ya WRC Safari Rally Kenya kwa kima cha shilingi milioni 36.